Hamjambo wapenzi watazamaji. Leo hii ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo na hamjambo. Jina langu ni Mutali Chesebe, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Blana ya Tenwek iliyoko katika kaunti ya Bomet. Leo hii ni siku nyingine ambapo tunajumuika pamoja na kikundi cha wanafunzi wa SDA walioko katika shule ya upili ya Blana ya Tenwek, ambapo wanajumuika nanyi katika kuadhimisha wimbo wao wa pili ambao unamtukuza Mwenyezi Mungu. Siwe ovyo maisha ni ya tubadili wote,
tuweze kuwasuluhisha kote duniani. Matatizo ya humu duniani yanayokumba jamii, ni ombi letu kwa kufaza Mungu wetu wa mbinguni. Ni ombi letu kwa kufaza Mungu wetu wa mbinguni. Mafunzo tunayopokea yasiwe ovyo maishani, yatubadili wote tuweze kuwasuluhisha kote duniani. Matatizo ya humu duniani yanayokumba jamii, ni ombi letu kwa kufaza Mungu wetu wa mbinguni. Ni ombi letu kwa kufaza Mungu wetu wa mbinguni. Mafunzo tunayopokea yasiwe ovyo maishani, yatubadili wote tuweze kuwasuluhisha kote duniani. Matatizo ya humu duniani yanayokumba jamii, ni ombi letu kwa kufaza Mungu wetu wa mbinguni. Ni ombi letu kwa kufaza Mungu wetu wa mbinguni. Mafunzo tunayopokea yasiwe ovyo maishani, yatubadili wote tuweze kuwasuluhisha kote duniani. Matatizo ya humu duniani yanayokumba jamii, ni ombi letu kwa kufaza Mungu wetu wa mbinguni. Ni ombi letu kwa kufaza Mungu wetu wa mbinguni.